Naomba kwenye halmashauri ya kijiji kwa barua kwa maandishi na halmashauri ya kijiji inamjadili ikisha kubali yale maombi inapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu nao si unakubali au unakataa, kama imepitisha mkutano mkuu tena unarudishia halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji inaipa kamati ya ugawaji, sasa inakwenda kumpimia yule bwana eneo. Lakini hayo maombi yanaambatana na ushuru, lazima alipie sababu hakuna ardhi ya bure. Sasa huyu mtu alilipia katika maombi yake aliyoleta kwenu. Je, nyinyi mlimjadili? Je, nyinyi mlipeleka ombi lake kwenye mkutano mkuu? Je, kamati ya ugawaji wapo hapa ambao walikuja kumuonyesha hapa? Wananchi wa kijiji cha Vunta wanaomba John Kavuta Maganjo afukuzwe kwenye kijiji cha Vunta kwa sababu kuu ya uvamizi wa maeneo ya serikali. Tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2003 alikiri mbele ya serikali ya kijiji cha Vunta kwamba aliuziwa eneo ambalo hakujua kuwa ni mali ya serikali. Hivyo akaomba msamaha kwa madai kwamba ameshapoteza gharama nyingi. Serikali ya kijiji iliamua kwamba haipo tayari kujengwe nyumba maeneo hayo na mtu binafsi. John Kavuta Maganjo aliajiri mafundi na kufanya shughuli ya ujenzi ambapo uongozi wa kijiji ulimsimamisha na kumpa ushauri kwamba kama hakubaliani na hukumu iliyotolewa na ngazi ya kijiji, basi aombe rufaa ngazi ya kata na sio kuendeleza ujenzi. Naamini barua hiyo imetoka kwenu, si ndio? Ndio. Nyinyi wajumbe wa halmashauri? Ndio. Nyinyi ndio mmeandika barua hiyo? Ndio. Wajumbe wa halmashauri ni nyinyi, mbona huyu azungumzi? Wakati huyu bwana John anajenga, aliyesimamia na kumshawishi ajenge ni bwana Karia Mdika. Nimefika mimi kama mwanakamati ya ulinzi na usalama nikamwambia kwa nini unajenga kwenye eneo la serikali? Na sisi kama wajumbe wa halmashauri hatuna taarifa kwamba eneo hili linajengwa. Na kesi hii iko kwenye ofisi inafanyiwa kazi. Yule bwana alijibu akasema sitawasikiliza, naomba mafundi mfanye kazi. Basi wale mafundi wakamsikiliza bwana Karia kwa sababu ni mafundi ambao wametoka nje ya kijiji chetu. Wakawa wanafanya ile kazi usiku wa saa 7 za usiku. Alipoulizwa na mtendaji wa kijiji, bwana John alitoa panga na kumkimbiza kwamba bwana John amuogope Mungu, achukue maamuzi ambayo yataleta amani kwenye familia yake na kuishi kwa amani kwenye kijiji hiki. Aachie eneo la watu kwa amani. Kwa jinsi watu hawa walivyotoka na msafara mpaka kufika mahali hapa, jambo hili wamelichukulia uzito. Na wewe mtu mmoja kwa eneo la hatua hizo, hata ingelikuwa ni eka 5 ungeamua kuachia. Mimi leo nimekuja kusikiliza kijiji na wewe sababu ndio kesi iko hapa. Nilipata mashtaka toka kijijini, nilipata mashtaka toka kwa John. Kila mtu alitoa malalamiko yake. Nasema kesi ya maeneo anatatuliwa ukiwa kwenye eneo husika. Je, Vunta hii tusikilize pande zote mbili tukiwa hapa. Sikuwa kinyume na baraza, sipokuwa kilicho mletea shida ni kuvamiwa na kupasuliwa nyumba yangu, ambao ile sehemu kijiji hicho ndicho kilichonipa sehemu hiyo. Na kwa mujibu wa sheria anatakiwa kama mlivyofanya aondoke, yani yes. Hana namna nyingine, kwa sababu ushahidi pekee ambao atatuletea hapa ni kutuonyesha kwamba yeye aligawiwa ardhi baada ya kupeleka maombi kwenye halmashauri ya kijiji, ikamjadili, ikapeleka mkutano mkuu karidhia apewe. Alafu ule mkutano mkuu ule utarudisha kwa halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji itateua ile kamati ya ugawaji ardhi ya kijiji ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ile ndio itaenda kumwesha eneo ambalo ameliomba. Na ili kudhibitisha kwamba amepewa, lazima alipie, hakuna ardhi ya bure.
nililokuwa na limiliki kinyume na sheria na ninakubali nakubali kulirejesha eneo hilo kwa serikali ya kijiji. Mama njo pisha mimi Kuhalali wa umiliki wa mjini. Baba njo na hapa. Lakini na sisi kama serikali, John ni mtu wetu, ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usalama wake, si ndio? Natakiwa aishi ale maisha kama tunavyovuta hewa safi hapo. Sasa alipewa siku saba awe ameondoka, si ndio? Ndio. Yeye wananchi, si ndivyo mlivyosema? Ndio. Kwamba aondoke ndani ya siku saba kwa sababu ya kuchukua ardhi yenu. Ndio. Sisi tukaona tuje tuzungumze na nyinyi. Kwa sababu John huyu naye ni mwananchi wetu. Tulipokaa hapa muda mrefu tukijadiliana, John amekuja na kuridhia jambo. Ridhaa yangu nikiwa na akili na ninakiri kulirudisha eneo hilo leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020 mbele ya uongozi wa wilaya, halmashauri ya kijiji, mkutano mkuu wa kijiji na familia yangu. Sahihi. Nika sahihi yake pale leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020 John Kavuta ndio ni sahihi yake. Alafu mashahidi Stella Daniel ambaye ni mke wake akaweka sahihi yake pale. Emmanuel Kavuta ambaye ni kaka imethibitishwa. Mpendo Kivuyo mwanasheria halmashauri ya wilaya Same. Hiki cha leo kimesimamiwa na mwanasheria wa halmashauri. Hakitenguliki, ni jambo la sheria hiki alicho kiandika leo. Kwa hata ikienda mahakamani kokote, huu ni ushahidi tosha kabisa ambao wala hautusumbui wala hamsumbui mtu yoyote. Lakini tulichokuwa tunafanya hapa ni kumuonya John kwa watu wote hawa kukaa kinyume na wewe. Sio tu hatari, lakini hata kisaikolojia sijui unataje kuishi. Maana wote wakwambia tukutaki, maana huna hata wa kumomba chumvi jirani. Ndio maana ameridhia kuona mgogoro huu uishe kwa mapatano. Mimi nimeridhia kwamba niachane na eneo hilo ili watulie basi amani na ndugu. Kivunda oyee!